Watanzania wenzangu, habarini ya uzima. Ni muda mrefu sijawa hewani kwa sababu Mungu hakunipa ujumbe kwa ajili ya taifa la Tanzania. Badala yake alinipa kuombea taifa la Tanzania na yale ambao amekuwa akinijulisha. Kuanzia tarehe 1 mwezi wa 3 2026 tukawa tuna maombi ya siku 21 pamoja na wapendwa, ila yalikuwa kwa ajili ya kazi ya Mungu. Maana ukiomba kufufua kazi ya Mungu, Mungu anafufua hata kazi juu ya taifa. Kwa hiyo tumeendelea na hayo maombi. Sasa tarehe 18 mwezi huu wa 3 mwaka 2026 nikiwa ninaomba, nikasikia ndani yangu ujumbe, na huo ujumbe ulikuwa ndani yangu una nguvu, na huo ninafahamu namna ambavyo sauti ya Mungu inaongea kwenye maisha yangu. Kwa nikajua huu ujumbe una maana yake. Lakini kiu yangu ilikuwa sio kuja kuongea au kusema na watu, lakini kiu yangu ilikuwa kumuona Mungu akifanya. Lakini tarehe 19 mwezi wa 3, manake kesho yake 2026, nikaota ndoto. Na ndani yangu sasa nikawa nasikia kuja kuendelea maombi kwa ajili ya taifa. Na Mungu ili kuthibitisha, kuna watu wawili wamenifuata inbox. Mmoja alinifuata hiyo tarehe 18 nilipopokea ujumbe, na mwingine amenifuata leo ambao ni tarehe 20 kwa huko, lakini huko bado ni tarehe 19. Hiyo ni uthibitisho kwamba Mungu alikuwa ananitaka tena niendelee kuomba kwa ajili ya taifa la Tanzania, na niendelee kuleta ujumbe wote ambao atasema nami. Lakini naomba niombe then nianze na ushuhuda ambao utatupeleka kwenye ujumbe na utatupeleka kwenye agenda ya maombi. Mwenyezi Mungu na Baba yetu wa mbinguni, wewe Mungu ulituma neno ili kuponya na kututoa kwenye maangamizo yetu. Nami nasimama mbele zako. Neno lako ni taa ya miguu yetu, ni taa ya taifa letu, ni taa kwenye familia zetu, ni taa kwenye maisha yetu. Nami naomba ulitumie neno lako Bwana kuimulikia Tanzania kutoka gizani. Bwana, ulitumie neno lako Bwana kuwa taa kwa ajili ya taifa, taa kwa ajili ya Tanzania mpya, taa kwa ajili ya Tanzania ya miaka ijayo. Bwana, taa kwa ajili ya kesho ya Tanzania, kesho ya Watanzania, kesho ya watoto wa Tanzania. Mungu simama Bwana, wewe unaliangalia neno lako upate kulitimiza. Nami nasimama mbele zako Mungu uliye hai. Neno lako ni kama upanga, neno lako ni kama moto. Nami nalituma neno lako Bwana likayatimize mapenzi yako kwa ajili ya taifa la Tanzania. Ninaomba na kuamini kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Watu wa Mungu, nitauweka wazi kwa sehemu ushuhuda huu, ili maana nikiuficha unaweza ukaonekana kama sio halisi, lakini pia nikiufunua haiwezi kuwa vizuri. Ni kwamba tarehe 11 mwezi huu wa 3 mwaka 2026 kuna mtu mmoja alinishirikisha kuomba kwa ajili ya ofisi yake. Ni mtu mkubwa, ameajiliwa, lakini kuna mtu ambaye alimzushia maneno kwa ngazi ya juu ambayo imemwajiri ili kumchafua. Kwa hiyo unajua, wakati mwingine tunakuwa kwenye mazungumzo na watu na unaongea vizuri ukiwa sehemu ya utendakazi wako, lakini kuna wakati unaweza ukarejea labda kitu ambacho kinafanyika juu kwa mtu fulani. Mnajua mambo ya serikalini, mnajua mambo ya idara, mambo ya makampuni. Basi kumbe huyo mtu akawa anampelekea yule bosi waliyekuwa wanarejea na kuona nini kinapunguka nini. Kwa hiyo ikawa ni mbaya sana. Kwa akaomba kwamba naomba tuombe ili Mungu abatilishe haya maneno yasije yakatumika na shetani kuniondoa kwenye nafasi. Basi tukaomba, nikamwambia kwa Mungu hakuna linaloshindikana. Mungu anaweza kugeuza mabaya yakawa mema. Basi tukaomba. Kesho yake tarehe 12 akaniambia
akapokea fununu mpya kwamba kuna nafasi anataka kupandishwa kutoka ngazi aliyokuwa nayo kuja kwenye ngazi ya kuwa manager. Basi akasema hebu niombee ili kusudi haya maamuzi ambayo nayasikia yasibatilishwe. Basi tukaomba. Tarehe 16 akanipa mrejesho ya kwamba Mungu ni mwema, amejibu maombi, amepokea barua ya kupokea hiyo nafasi. Sasa ninaomba nirejee ya kwamba kabla ya nafasi, kabla fununu njema ya nafasi, zilikuja fununu mbaya. Naona maana yake nini? Shetani huwa wakati mwingine anajaliwa kuona kile kilicho mbele ya mtu, hivyo analeta kikwazo. Badala ya habari njema analeta habari mbaya, ili hizo habari njema zisifanikiwe kuja. Kwa hiyo kabla hajapokea kazi, shetani alileta maneno ya kumchafua. Lakini Mungu ana uwezo wa kubadilisha mambo. Mungu ana uwezo wa kubadilisha mabaya kuwa mema, kama neno la Mungu linavyosema kwenye kitabu cha Mwanzo 50 mstari wa 20. Kadhalika sasa nitahitimisha ili kuomba pamoja nawe, mtu wa Mungu. Sijajua ni nini ambacho kimetangulia kwenye maisha yako. Ni habari mbaya gani ambayo imetangulia kwenye maisha yako? Inawezekana kabla ya habari njema iliyoko kwenye maisha yako kumetangulia ugonjwa, au kumetangulia kufukuzwa kazi, au kumetanguliwa na shida yoyote ile. Lakini nakwambia ukishughulikia hiyo shida, zitakuja habari njema zitakazo kutoa kiwango kimoja kwenda kiwango kingine. Lakini anayeweza kubadilisha hiyo habari mbaya ikaja habari njema itakao kuweka kwenye nafasi nyingine ni Mungu. Ndio maana maandiko yanasema kwenye Yeremia 33 mstari wa 3 kwamba niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Neno hili ni Mungu anamwambia Yeremia wakati huo akiwa ametupwa shimoni. Kumbe wakati ukiwa shimoni, wakati ukiwa kwenye habari mbaya, ndio wakati ambao Mungu anataka umuite. Utakuwa hujachelewa. Mungu anataka tumuite kabla tuingia kwenye habari mbaya, lakini hata kama uko kwenye habari mbaya, bado hujachelewa kumuita. Nitahitimisha kwa kuomba na mtu. Sijajua ni habari mbaya gani ambayo uko nayo, lakini tutaomba. Inawezekana ni ugonjwa, inawezekana nini, chochote ulicho nacho, weka imani. Mungu anaposhughulikia juu ya taifa, atashughulikia pia na haja yako. Sasa ninarudi kwa ajili ya taifa. Nikiwa kwenye maombi tena, nilikuwa kama ninaabudu kama sikosei. Ghafla nikasikia sauti ndani yangu inasema, Tanzania imeibiwa na kutekwa. Yaani ni sauti, watumishi mtakuwa mnanielewa, au watu wana maombi mtakuwa mnanielewa. Kuna sauti ambayo ikizungumza ndani unajua hii ni sauti ya Mungu na sio mawazo yangu. Basi ilipomaliza hiyo sauti kuongea ndani yangu, ndipo ambapo ikaja tena lile andiko la Isaya 42 mstari wa 22 inayosema kwamba watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa. Kwa hiyo ngoja nisome hilo andiko. Linasema Isaya 42 mstari wa 22 na kuendelea 23, inasema lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo wala hapana okoaye, wamekuwa mateka wala hapana asemaye rudisha. Ni nani miongoni mwenu atakayetega sikio lake kuyasikia hayo? Atakayesikiliza na kusikia kwa wakati ujao? Unaona? Sasa nilipokuwa nikirejea kwamba nimesikia sauti inasema hivi, na baadaye nikaletewa na reference ya andiko. Sasa inabidi nijue Tanzania tumeibiwa wapi. Sasa nikakumbuka jana yake, manake tarehe 17 ilikuwa ni sherehe ya ni kumbukumbu ya kifo cha hayati Rais Joseph
Pombe Magufuli. Lakini wakati huo sikuwaza chochote, ila leo wakati niko kwenye maombi, ninaandaa ujumbe, nikiwa namuuliza Mungu, tumeibiwa nini Tanzania? Nikasikia ndani yangu naambiwa kwamba mmeibiwa vingi. Nikatamani Mungu anipe hata mfano. Nikasikia ndani yangu nakumbusha kile kifo cha Rais John Joseph Pombe Magufuli. Naomba ndugu zake na watu wa karibu mnisamehe kurejea habari zake, lakini mtu akiwa mkubwa hakuna namna kutomrejea. Mnisamehe kwa kumrejea, maana kuna watu, kuna ndugu tunawatonesha vidonda, lakini uzuri hata Yesu alikufa. Kwa hiyo mtu akitenda mema, kikubwa ni kwamba Rais Magufuli kabla hajafa aliita watumishi wa Mungu. Hiyo ni ishara ya toba. Moja ya zawadi ambayo Mungu anaweza akakupa ni pale kwamba kabla hujafa anakupa nafasi ya kutengeneza. Kwa hiyo ni faraja kubwa kwa ndugu zake na watu ambao wanampenda Rais Magufuli. Huu sio ushabiki, ila nasimama katika kile ambacho nasikia ndani yangu. Basi nikasikia ndani yangu kwamba jambo la kwanza ambalo ni uthibitisho kwamba Tanzania iliibiwa. Kasema Rais Magufuli alimaliza awamu yake? Nikasema hapana. Je, unaamini ya kwamba kifo chake kilikuwa kimekusudiwa na Mungu au kuna watu wamedhulumu uhai wake? Hapo siwezi kuwa na majibu ya moja kwa moja, ila kwa upande wangu ninaamini ya kwamba inawezekana alidhulumiwa uhai wake. Kwa kama alidhulumiwa uhai wake, manake tayari hapo tuliibiwa. Tuliibiwa nini? Tuliibiwa mamlaka. Maana rais alikuwa na mamlaka. Kwa kifo chake ilikuwa sio kifo tu, bali ni mamlaka inaibiwa. Ni mamlaka inanyamazishwa. Kwa tuliibiwa mamlaka ya nchi. Lakini pia kumbuka alikuwa ni rais, manake alikuwa na kiti cha urais. Manake kifo chake hakikuwa tu kifo, bali ilikuwa ni kiti cha urais kimeibiwa. Kwa wale ambao walifanikiwa kutoa uhai wake, hao ndio wanamiliki kiti cha urais wa Tanzania. Kwa tumeibiwa kiti cha urais, tumeibiwa mamlaka ya rais, tumeibiwa mamlaka ya mwisho ya nchi. Sasa kwa kuwa rais ni mtu mwenye mamlaka ya mwisho na ameibiwa, manake mamlaka zingine zote pia zinakuwa chini ya mateka. Ndo hili andiko. Kwa mambo yote hayataenda sawa, kwa sababu mamlaka ya juu imeibiwa, na hivyo mamlaka zingine zote zinakuwa chini ya mateka. Neno hili likazidi kuwa na nguvu sana ndani yangu. Lakini nikakumbushwa kwamba maandiko yanasema, nikawa nasikia sasa ndani yangu tufanye nini? Nikakumbushwa habari ya ile ndoto ambayo inaonyesha kwamba ndoto ile ambayo kwamba Rais Samia nyota 2 kutoka mbinguni zilimpiga mabegani akadondoka. Manake ni ishara ya utawala kuanguka. Nikawa nasikia ndani yangu kwamba Mungu hata kama ameonyesha kitu, huwa anasubiri watu wasimame. Huwa anatafuta mtu ambaye atasimama kukamilisha alichoahidi. Wana wa Israeli waliahidiwa na Mungu kufika nchi ya ahadi, lakini hawakufika. Kwa sababu gani? Mungu akiahidi anataka mtu asimame kwenye nafasi yake. Hata shetani yuko hivyo, kwamba watu hauwezi ukatokea tu umekuwa mchawi mpaka umekubali huo uchawi. Shetani, roho ya uchawi inaweza ikakutafuta, lakini haiwezi tu kuwa automatically umekuwa mchawi. Kadhalika Mungu anatoa nafasi ya watu kusimama juu ya kitu fulani ili kizaliwe, lakini hawezi kukulazimisha, anataka watu wasimame. Kwa hiyo hitimisho la ujumbe wangu, hicho ni kitu tu ambacho ndani yangu nilifunuliwa nilipokuwa namuuliza Mungu kwamba Mungu, tumeibiwa nini Tanzania? Lakini ukirejea hata kiubinadamu,
kuna rasilimali nyingi zinafaidisha watu wa nje na sio Watanzania. Watanzania tunabaki tunalia. Hizo rasilimali Mungu aliziachilia kwenye taifa la Tanzania, kwa zinapoenda kufaidisha nchi zingine au watu wachache ndani ya nchi, manake huko nako ni kuibiwa. Tunaona kuna mataifa mengine ambao wana rasilimali chache, lakini hizo rasilimali chache zinawapa wananchi maisha mazuri. Na sisi kumbe maisha mazuri tunao, lakini kwa nini hatuioni? Kwa sababu tulichopewa na Mungu kiko kwenye mikono ya watu ambao wametuibia. Nini tunafanya? Maandiko yametoa jibu kwamba hapana mtu asemaye rudisha. Manake kumbe akipatikana mtu, wakipatikana watu, taifa likisimama mbele za Mungu, sio mbele ya utawala wa dunia, sio ICC, sio kwa Marekani, ila kwa Mungu, kumdai Mungu, kuomba mbele za Mungu, kusimama mbele za Mungu, sauti zinazosema rudisha, Mungu atatumia watu, ataitumia mamlaka yoyote ile kurudisha. Shida tunaanzia kwenye mamlaka za duniani, shida tunaanzia kwa watu wa duniani badala kwa Mungu. Mungu anasubiri watu watakaoenda mbele zake na kudai haki. Wakidai haki yao irudishwe. Mimi na wewe tunao hiyo nafasi. Na wakati ambapo kipindi cha nyuma hapo, wakati naunda hiki kikundi cha maombi cha watu cha siku 21, nilikumbushwa ndani yangu andiko ambapo Mungu alimwambia Musa ya kwamba watu wazima kuanzia zaidi ya kuanzia miaka 20 kushuka ndio watakaoingia nchi ya ahadi, lakini wale kuanzia 21 na kuendelea hawataingia. Kwa nini Mungu aliangamiza hicho kizazi cha wakubwa? Kwa sababu walikuwa wanayajua matendo ya Mungu, lakini hawakumwamini Mungu. Kwa Mungu ikabidi aanze na kizazi kichanga. Kwa nikasikia ndani ya kwamba kuna watu ambao wana nafasi ya kulisimamisha taifa katika msingi imara, lakini kwa sababu ya mazoea hawaisikii sauti yangu. Kwa hiyo anza na watu ambao ni kizazi kipya. Watu, yani kizazi kipya sio kwa maana ya umri mdogo, bali watu ambao ndo wanamtafuta Mungu, wana kiu na Mungu. Hao wanaweza kusikia. Moja ya watu ambao nimeanza nao walienda kufanya huduma Geita. Wamemwombea mtu alikuwa amepooza miaka 2 na akatembea muda huo mpaka akawapa gari ya kuwarudisha, ya kuwapeleka kwenye huduma nyingine, na akamwambia hata wakitaka kwenda Kenya watatumia gari yake. Kwa Mungu anaanza kutumia watu ambao ni wachanga kiroho, ni wachanga kwenye huduma, ili aanze kutimiza makusudi aliyo nayo. Ni kuite wewe pia mtu wa Mungu. Karibu tusimame na Mungu kwa ajili ya taifa letu la Tanzania. Maana tusiposimama sisi, watoto wetu watakuwa watumwa. Inawezekana amani ya Tanzania kurejea tena sisi tukisimama. Tunataka tuwatengenezee watoto wetu amani kama tulivyotengenezewa sisi na wazazi waliotangulia akina Nyerere. Nitaweka linki ya group la WhatsApp ili kwa wale ambao wanasikia mzigo wa kuomba kwa ajili ya taifa, tutaendelea kuomba kwa ajili ya taifa mpaka Mungu atakapolithibitisha neno lake. Namba yangu ambao wamekuwa wakiulizia namba na hawaipati ni 0769862145. Ili inapatikana kwa WhatsApp tu. Mungu awabariki. Niombe sasa na wewe, nihitimishe kuomba na wewe shida yako. Sijajua shida yako ni nini. Ni ugonjwa, ni nini? Mahali unapoumwa shika. Kama ni kazini, weka mikono yako hivi. Kama ni habari ya kazi, kama ni uzao wako, weka mkono wako kwenye tumbo. Kama ni mambo mbalimbali, weka mkono wako kwenye moyo. Alafu tumwamini Mungu pamoja. Na Mungu akishafanya, utaleta ushuhuda wako kwenye comment ya video hii. Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu